Tumsifu Yesu Kristo. Tukiwa na huzuni kuu, tumekusanyika kuadhimisha mazishi ya Askofu Mkuu Novatus Rugambwa. Katika maisha yake marefu ya huduma ya kidiplomasia, Askofu Mkuu Rugambwa alitekeleza kwa uaminifu majukumu mengi katika kuria ya kipapa na katika nchi mbalimbali. Kati ya nafasi zake kuu alikuwa naibu mkuu wa ubalozi katika balozi za kitume nchini Panama, Jamhuri ya Kongo, Pakistan, New Zealand na Indonesia. Katibu msaidizi wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya huduma ya kichungaji kwa wahamiaji na wakimbizi. Balozi wa kitume nchini Angola na Sao Tome na Principe. Balozi wa kitume nchini Honduras. Balozi wa kitume nchini New Zealand, Fiji, Malawi, visiwa vya Marshall, Kiribati, Nauru, Tonga, Samoa, visiwa vya Cook na Micronesia, na mjumbe wa kitume katika bahari ya Pasifiki. Katika utume wake wote, Askofu Mkuu Rugambwa alijitambulisha kwa uaminifu katika huduma ya kichungaji ya kanisa na kwa kasi isiyochoka kama mwakilishi wa Baba Mtakatifu katika mazingira tofauti sana ulimwenguni. Alijaliwa vipaji vingi vya kibinadamu na vya kiroho alivyorithi kutoka katika familia aliyozaliwa na kukulia. Jambo hili lilimsaidia sana. Thamani za kifamilia zilionekana wazi hasa wakati wa ugonjwa na mateso yake. Ndugu yake marehemu Dr. Kanisima alisafiri mara nyingi, kwanza hadi Wellington nchini New Zealand na baadaye Roma, akionyesha upendo na mshikamano wa kifamilia katika nyakati zile ngumu. Vile vile mke wake aliendeleza bidii na moyo huo kwa kusafiri hadi Roma, akionyesha upendo na ukarimu katika fumbo la mateso yaliyompata Askofu Mkuu. Hili lingewezekana tu kwa sababu ya sifa za kiroho na kibinadamu zilizotambulisha familia yake. Askofu Mkuu Rugambwa aliendeleza uhusiano wa karibu na Tanzania alipozaliwa, hasa na jimbo la Bukoba ambapo aliishi akawa padri na sasa tunamzika. Kuhusiana na masomo yake ya kitaaluma, napenda kukazia mada ya tasnifu yake ya udaktari aliyoitetea katika chuo kikuu ya Kipapa Urbaniana nchini Vatikani. Kazi yake ilibeba kichwa Ecclesia Center Reformata, yani kanisa inapaswa kila mara kujirekebisha. Alitetea mwaka 1991. Miaka 34 imepita na bado hata ya mageuzi
mageuzi ya kudumu ya kanisa ni muhimu sana. Askofu Mkuu Rugambwa alifahamu kanisa la ulimwengu kupitia majukumu yake mbalimbali, lakini hapa Tanzania ndipo kila kitu kilikuanzia. Maono yake ya kanisa la Tanzania ni kwamba kama kanisa la ulimwengu lazima lijiboreshe na kujirekebisha daima ili lisikike kwa uwazi zaidi kama sauti ya mchungaji mwema katika ulimwengu wa leo. Kupitia uzoefu wa jimbo lake la nyumbani na miaka ya malezi yake, aliweza kuliona na kuelewa kanisa la ulimwengu kwa undani zaidi. Fikra na mawazo yake na yabaki kwetu kama urithi wa amani na urithi hai, kama yalivyokuwa kwa wale wote waliopata nafasi na kushirikiana naye katika huduma yake yote. Jana niligushwa sana na upendo mkubwa ulioonyeshwa na watu wa Bukoba tangu mwili wake ulipopokelewa pale uwanja wa ndege, na maelfu ya watu wakimsindikiza kwa msafara mkubwa wenye heshima kuja hapa kanisa kuu. Najua vyema kwamba tangu akiwa katibu katika huduma ya diplomasia ya Vatikani, kila mara aliporudi nyumbani kwa mapumziko, alikuwa tayari kutembelea jumuiya nyingi za kitawa na parokia kadri alivyoweza. Na sasa wingi wetu hapa ni matunda ya upendo aliopanda alipokuwa nasi.